Kwa jina naitwa Rose Chodota. Duka linaitwa Hardware Chodota. Eneo ni stendi, unapoingia stendi ya zamani, mkono wa kushoto, nyumba ya kwanza, nyumba ya pili, mlango wa kwanza ni ndio hapo tunapouzia, ni panaitwa Hardware Chodota. Namba ya simu 0754 965 620. Nilianza kuuza SATO mwaka 2020. Kilichonisukuma kuuza SATO ni uhitaji wa watu. Watu wana uhitaji wa SATO na wanapenda hii bidhaa ya SATO kwa sababu ni bora. Inatumia maji machache. Haitumii maji mengi kama bidhaa nyingine. Na haitoi harufu. Kwa hiyo wanaipenda sana kwa sababu inatumia maji machache na ni bora kuliko bidhaa nyingine. Nina aina za SATO na aina tatu. Nina ile SATO pana, na ile SATO ndogo, na ile SATO ya kukaa. Ile SATO ya kukaa watu wanaipenda sana, kwa mfano vijijini kuna watu wazee wanashinda kuchutumana na itumia. Na inayofanya bidhaa ya SATO kuwa bora ni kutumia maji machache. Pia ina hairudishi harufu ndani kwa sababu ina mfuniko. Ndio watu wanaipenda sana kuitumia hii SATO na ni bora kuliko bidhaa nyingine. Tunatakia mwaka mpya wenye furaha. Ili kupata video mpya tunazochapisha, subscribe channel ya SATO.